Kisha hausumui kwa nguvu, unasugua taratibu. Yaani kama wewe una madoa sugu, weusi sugu ambao unafanya ngozi yako inakuwa na rangi mbili mbili. Yaani huku mweusi hapa mweupe, huku mweusi hapa mweupe, hii ndo inayosaidia sana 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 kuweka rangi ya ngozi ikae vizuri. And tutapaka vitu vitatu: moisturizer, face serum na mafuta. What's up guys? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dija na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama wewe ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha unakaa bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So my beautiful subscribers, leo tutaongelea kuhusu jinsi ambavyo unaweza kuondoa madoa usoni na chunusi zisirudi. Yaani unajua kuna ile unatoa chunusi au unatoa madoa alafu zinarudi. Sasa tunatoaje ili zisirudi? Yaani usiwe kila mwezi wewe unahangaika sana na chunusi. Yaani mwezi huu zimeisha, mwezi ujao zinarudi. Mwezi huu zimeisha, mwezi ujao zinarudi. So that's basically ambacho tutaenda kuongelea siku ya leo wapenzi. Na tutaenda kufanya routine ambayo mimi binafsi huwa inanisaidia na huwa ninatumia mara kwa mara ili ngozi yangu ikae vizuri always. Yaani so mwezi huu iko vizuri, mwezi ujao iko vibaya, hapana. Ili utaki, kama unataka ngozi ikae vizuri, unakuwa consistent. Ukianza na routine fulani, unaenda nayo moja kwa moja, moja kwa moja. Yaani sio kwamba unafanya mwezi huu, mwezi ujao unabadilisha. Mwezi ujao tena unabadilisha. Hapo ngozi unakuwa unaichanganya changanya. Kwa hiyo haijui jinsi gani ambavyo unataka iwe. Okay? So leo kwa wale wote ambao wanakuwa na matatizo ya madoa, sana sana weusi weusi au rangi mbili mbili usoni, au unakuwa na tatizo la chunusi za mara kwa mara, unakuta zinatoka zinakauka, zinatoka tena zinakauka, leo nitaonesha routine au nitaonesha vitu vya kutumia ili uweze kuweka ngozi yako iwe vizuri vizuri kabisa. So kitu cha kwanza kabisa wapenzi, kabla ya kuanza kufanya routine yako ya ngozi yoyote ile, unatakiwa uheshimu kwanza ngozi yako. Nikisema uheshimu, inamaanisha kama ulikuwa umepaka makeup, umetoka kwenye mizunguko yako uko na makeup zako, ukifika nyumbani unawe. Okay, anza kwa kutoa makeup yako, makorokoro yote ambayo unayo kwa sasa, na kwa sababu mimi sasa hivi naona. So mimi kwa hapa nimevaa hereni. Tunaanza kwa kutoa hereni hizi. Okay? Kutoa hereni. Baada ya kutoa hereni zako, hakikisha unanawa mikono yako. Okay? Hakikisha unanawa mikono yako vizuri kwa sabuni nzuri, au kama ni umetoka kutoa hiyo makeup, pia kisha makeup yako umeitoa vizuri vizuri vizuri. And also nawa mikono kama nilivyowaambia penzi. Kwa hiyo hapa mimi nitanawa mikono yangu vizuri kwa kutumia sabuni yangu ambayo natumia ya kawaida ya kunawia mikono. And then kitu kingine wapenzi, hakikisha una taulo ambalo ni safi especially kwa ajili ya uso wako, au kama unatumiaga tishu kufuta uso, hakikisha umeziandaa vizuri kabisa. Mimi nimeandaa taulo langu la usoni hili hapa. So let's get started. So wapenzi, baada ya kumaliza vitu vyote hivyo vya awali, yani kunawa mikono na vyote hivyo tulivyovifanya, kitu kinachofuata sasa kwenye routine cha kwanza ni kunawa uso wako kwa kutumia cleanser au sabuni yako ambayo huwa unatumia. Binafsi mimi na recommend kama huwa una ngozi ambayo inasumbua sumbua, yani inapata chunusi, inapata madoa, inapata matatizo tofauti tofauti, utumie sabuni yetu ya African Black Soap. Na hii sabuni ni nzuri sana kwa sababu mimi pia nimekuwa nikiitumia kwa muda mrefu na imekuwa ikinisaidia sana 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 sana. So sabuni yenyewe iko kama hivi. Okay, ukija kufuata sabuni yako itakuwa kama hivi, lakini leo mimi nitatumia kipande changu ambacho huwa natumia kila siku. Ichi hapa, you know? Hii ya kwenu, hii ya kwangu. So, sabuni hiyo hiyo moja, lakini mia kwangu hii hapa ambayo nimeshaanza kuitumia hadi sasa hivi imefika hapa. Na sabuni African Black Soap uzuri wake, unaiona hivi kipande kiko kidogo, lakini unakuwa unaitumia kidogo kidogo kwa sababu ina povu sana. Kwa hiyo hata mimi hapa nimetumia muda mrefu sana sabuni, kipande kama hicho hadi kufikia hapa kilipo sasa hivi nimetumia muda mrefu sana. So, unachukua kipande kidogo sana, kipande kidogo cha sabuni, halafu unatengeneza povu kwa kutumia hichi kipande. So kwa sababu siko bafuni, niko hapa studio, kwa hiyo nitatumia spray bottle yenye maji ya kawaida kama maji ya bombani tu, ili niwaoneshe ambavyo huwa nafanya. Kwa hiyo hapa naweka maji. Hakikisha sabuni yako wakati unaitumia usiweke sabuni directly usoni. Yaani sio unachukua kipande cha sabuni unaanza kupaka chote usoni. Hapana, hiyo haitakiwi. Unatakiwa uchukue sabuni utengeneze povu mikononi kama hivi.
So kama mnavyoona wapenzi, kipande kile kidogo kimetengeneza povu nyingi sana. Kwa hiyo ndio nitatumia hili povu kuoshea uso wangu. Kwa hiyo utakuwa unaosha uso taratibu kwa kutumia sabuni yako ya African Black Soap. Na kisha wakati unaosha uso hausugui sana. Nenda round motions kama hivi, alafu usisugue ile sare mpaka sura iseme jamani Dija, hapana. Okay, kwa hiyo tunasugua taratibu kama hivi wapenzi. Na wakati unaosha uso wako wapenzi, hakikisha au yani hauoshi hadi huku kwenye macho sana. Yani kuna mtu mwingine anafika hii sehemu ya macho kabisa, unaona hii sehemu ni laini, ndo anasugua kama alikuwa amepaka waja. Hii sehemu ni sehemu ya kuwa nayo very delicate, hii sehemu ambayo imezunguka macho, kwa sababu ngozi ya hapa ni laini sana kuliko ngozi ya sehemu zingine za ngozi za uso wako. Kwa hiyo ukifika hapa unakuwa unasugua taratibu sana kuliko huku pengine. Kwa hiyo hicho ni kitu pia cha kuzingatia ili uepuke kupata makunyanzi ya hapa ya haraka au weusi wa hapa. Unashangaa mtu mwingine tu anaanza kuwa na weusi bila kujua umetokea wapi, kumbe ni jinsi ambavyo unasugua. Na wakati unaosha uso wako wapenzi, usisahau kuosha kwenye shingo ili ngozi yako ikae vizuri zaidi, kwa sababu usoni na shingoni huwa zinawiana. Kama ukivaa nguo unaacha uso wazi na shingo, kwa hiyo hakikisha hausahau sehemu pia za shingo yako. So wapenzi, baada ya kuosha uso wako unanawa tu na maji ya kawaida au ya uvuguvugu, hakuna shida, ila usinawe na maji ya moto. Okay, maji ya moto huwa yana strip mafuta ya kwenye ngozi, yanafanya ngozi inakuwa inakauka sana. Okay, kwa hiyo nawa tu na maji ya baridi ya kawaida au ya uvuguvugu tu kawaida, hayana shida. Na step yetu ya pili baada ya kunawa uso wetu ni kufanya scrub yetu. Mimi huwa natumia hii hapa African Magic Scrub. Hii scrub inakuja mfumo wa unga na ni nzuri sana kwa sababu inasaidia isiyoni uso unachafua chafua. Unajua zile scrub za kuchota, inakuwa kila siku ukitumia unachota na kidole, kila siku ukitumia unachota na kidole. Kwa hiyo inakuwa inaingiza so much bacteria, tofauti na hii hapa ambayo iko mfumo wa unga, ambayo unakuwa tu unamimina unga wako kidogo unatumia, hii nyingine inabaki huku hata hauigusi. So nitaweka scrub yangu kiasi kidogo sana. Kiasi kama hichi hapa wapenzi kinatosha tu kufanya scrub yako vizuri kabisa. Alafu scrub hii kwa sababu iko mfumo wa unga, inabidi uwe unaichanganya na maji au unachanganya na rose water. Kwa hiyo inategemea sasa wewe una kipi karibu yako. Wengine wanapenda kuchanganya na rose water kwa sababu ile harufu nzuri, wengine wanapenda kuchanganya tu na maji, ila zote zinafanya kazi sawa kabisa. Kwa hiyo mimi nitachanganya na maji ya kawaida, alafu tutatengeneza kama tope hivi, itakuwa kama tope ndo tutaitumia kwa ajili ya kuscrub uso wetu na shingoni. Usiweke maji mengi sana wala maji machache sana, ili iweze kuwa kama tope fulani vijepesi jepesi, sio tope zito ukashindwa kupaka, au kawa jepesi sana likawa la shuka tu. Okay, kwa hiyo tuchanganya tu na kiasi cha maji kinachotosha. Endakisha wakati unafanya scrub yako wapenzi, ngozi yako isiwe imekauka sana, yani tumetoka kunao uso sasa hivi. Kwa hiyo hakisha ngozi yako bado ina unyevunyevu, kama imekauka eka tena maji. Kwa hiyo hapa nitaweka maji kwa sababu nimeongeaongea hapa, imekauka nitaweka tena maji ili ngozi yangu ikae na unyevunyevu nianze kufanya scrub. So mimi huwa napenda kuanza kwenye mashavu kwa sababu ndio sehemu ambayo ninapataga hizo discoloration kama ikitokea. Kwa hiyo napenda kuanza kwenye mashavu na kwenye paji la uso, halafu ndo sehemu zingine zinafuata, kwa sababu hizo sehemu zingine zinakuwa gazi iko clear. Kwa hiyo hata nikifanya kidogo hakuna shida. Kwa naanza na zile sehemu ambazo ni delicate kwanza. So tunaanza na hivyo penzi. Na wakati unafanya scrub yako, hakikisha hausugui kwa nguvu, unasugua taratibu, kwa sababu ngozi hii sio kwamba ni kitu kwa ambao niligumu sana, hapana. Ngozi ni laini, kwa hiyo unatakiwa isugue kiulaini. Sugua taratibu kabisa, hakikisha unagusa spots zote, yani sehemu zote ambazo ziko kwenye uso wako unazigusa. Sio kwamba unaosha, unafanya scrub hapa mbele tu huku umeacha, hapana. Fanya scrub kila mahali ili ngozi yako ikae vizuri kila mahali na uondoe hiyo rangi mbili mbili ambayo hutaki kuwa nayo. Na hii scrub pia wapenzi ni nzuri sana kwa watu ambao wana madoa. Kwa hiyo kama una madoa
ya chunusi, madoa ambayo yamesababishwa na rashes, madoa ambayo yamesababishwa na vitu tofauti tofauti, kutumia hii scrub ni vizuri vizuri sana. Na kama kawaida wapenzi, sehemu hii ya macho unasugua taratibu sana. Yaani taratibu sana, ikiwezekana hata usisugui, iache tu paka tu alafu itoke toka huko. And also wapenzi, usisahau kupaka scrub yako mpaka kwenye shingo kama kawaida. Usipake tu scrub usoni ukategemea uso ungae peke yake, shingo uiache. Hapana. Tunapaka mpaka shingoni kwa sababu kama nilivyowaambia, shingo na uso vinaendana. So baada ya kupaka scrub yako au baada ya kufanya scrub yako wapenzi, unasubiri ikauke. Utasubiri kama dakika 10, dakika 15 ili iweze kukauka na iweze kufanya kazi vizuri zaidi, okay? Kwa sababu hii scrub uzuri wake ni scrub/face mask. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivi alafu unaiacha ikauke, inakuwa kama face mask yako. Pia inasaidia kukaza matundu ya kwenye ngozi, kama mtu ana ngozi ambayo ina matundu makubwa makubwa au ina zile blackheads na whiteheads, inasaidia kunyonya au kufyonza ili zitoke na ngozi iwe nyepesi, iwe nzuri. Kwa hiyo hapa nitaenda tu kusuuza uso wangu bila sabuni, bila sijui kinini nini, tunasuuza tu maji ya kawaida ili ngozi iweze kubreathe na yenyewe, sio kila saa unaiosha. Tunahitaji scrub ifanye kazi, kwa hiyo hatutaenda kuosha na maji yenye sabuni. So, tusubiri dakika 15 and then nitawarejea. Au sio? So baada sasa ya kuosha uso wako wapenzi, ile scrub tumeiosha na maji ya kawaida, tunaanza sasa kupaka vitu ambavyo vinakaa permanently, hatuendi kuosha, okay? And tutapaka vitu vitatu: moisturizer, face serum na mafuta. Kila kimoja kinafanya kazi yake kwenye ngozi na nitakuwa nawaelezea wakati tunavipaka. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tuanze na hii face moisturizer. Moisturizer yangu ambayo huwa natumia ni hii hapa, aloe vera gel, ambayo ni nzuri sana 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 na ni organic product. So tutapaka kiasi kidogo cha aloe vera gel wapenzi, kama mnavyoona nimechukua hapa kwenye vidole vyangu. Utakuwa unapaka kwa circular motions, yani kwa mizunguko mizunguko, hii round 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 round, unapaka kote, na hii inapakwa pia hadi kwenye shingo. So hichi ndio kitu cha kwanza ambacho tutaenda kupaka kwenye ngozi yetu wapenzi. Na hii aloe vera gel ina faida nyingi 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 sana kwenye ngozi wapenzi, ina faida nyingi nyingi sana na inasaidia vitu vingi kwenye ngozi. Cha kwanza kabisa kama nilivyosema ni face moisturizer, na hii aloe vera gel wapenzi inasaidia vitu vingi sana kwenye ngozi, na vingine vimeandikwa hapo, hivyo utakuwa na visomo na viona, na ina faida nyingi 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 sana kama ambavyo huwa nawaambia kila siku. Utakuwa unaitanguliza kwanza ili iweze kumoisturize uso wako, iweze kucontrol mafuta yasiendelee kutokea usoni mengi na vitu kama hivyo. So baada sasa ya kupaka moisturizer, tunaenda kupaka face serum. Na hii face serum ambayo natumia mimi ni hii hapa, African Magic Serum. Nimeiongelea sana wapenzi. Hii inasaidia sasa kwenye yale madoa sugu. Yaani kama wewe una madoa sugu, weusi sugu, ambao unafanya ngozi yako inakuwa na rangi mbili mbili. Yaani huku mweusi, hapa mweupe. Huku mweusi, hapa mweupe. Hii ndo inayosaidia sana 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 kuweka rangi ya ngozi ikae vizuri. Kwa hiyo unakuwa unaitumia kwa drops, yani kwa matone, kwa sababu inakuja mfumo wa dropper kama hivi wapenzi, unakuwa unaitumia kwa matone. Kwa hiyo nitaweka matone kama mawili matatu kwenye ngozi yangu, kwenye mikono, alafu nitapaka usoni. Na kitu cha mwisho wapenzi, baada sasa ya kupaka face serum, tunapaka mafuta yetu ya African Shea Butter. Kama kawaida, yani Shea Butter mimi naipenda kusema kweli, yani ni mafuta ambayo nimetumia muda mrefu na nitaendelea kutumia na nitaendelea kuhimiza watu watumie, kwa sababu ni mazuri sana na uzuri ni kwamba hayana madhara. Yani sio yale mafuta ambayo ukipaka kesho sijui umekuwa mweupe, ukiacha unakuja kuwa mweusi. Hapana, upake usipake, uache usiache, lakini ngozi yako itabaki vile vile, okay? Kwa hiyo haya mafuta ni mazuri sana, organic, na hayana madhara yoyote kwa ngozi ya aina yoyote. Uwe na ngozi kavu, ngozi ya mafuta, ngozi yenye chunusi, ngozi ambayo haina chunusi, ina makunyanzi na nini, haya mafuta ni kiboko. Yani ni mazuri sana, mazuri sana, mazuri sana, binafsi na yatumia, na ndo maana na yasifia sana. So, shea butter nitapaka kiasi
kiasi kidogo tu kwa sababu ni mazito, sio yale mafuta ambayo kama lotion kama mnavyoona hayamwagiki. Okay, yako kama some kind of mgando. Kwa hiyo ukipaka unapaka kidogo tu, na ndio maana kopo kama hili unaweza ukakaa nalo muda mrefu sana, yani karibia miezi miwili unakaa nalo ili kopo hata kama unatumia mwili mzima. Kwa hiyo nitachota mafuta yangu kidogo tu, ila sitachota haya kwa sababu haya ni ya kwenu nyie wateja wangu kipenzi. Mimi nitachota ambayo kinatumiaga kila siku mafuta yangu. Haya hapa, shea butter yangu ambayo natumia mimi hii hapa kama mnavyoona nimetumia hadi imefika hapa. Kwa hiyo ndio ambayo nitachota hii kidogo. Nimechota kiasi kidogo tu kama mnavyoona ni malaini malaini sana. Kwa hiyo nitasambaza haya mafuta usoni pamoja na shingoni. Ila nikiwa nimetoka kuoga huwa napaka mwili mzima shea butter. Napaka usoni paka mwilini uko kote na yatumia. Ila kwa sasa hivi kwa sababu tunafanya kwa ajili ya uso, tutapaka usoni pamoja na shingoni. So wapenzi, baada ya kufanya vitu vyote hivyo unakuwa tayari umemaliza routine yako kwa siku, na routine hii unaweza kurudia asubuhi na usiku kasoro pale kwenye kufanya scrub. Yaani scrub ndio nimewaambia unakuwa unafanya mara mbili au mara tatu kwa wiki, lakini ukitumia kama mask unaweza kufanya kila siku mara moja. Lakini vitu vingine vyote unapaka kila siku mara mbili asubuhi na usiku. Yaani asubuhi unapoamka fanya routine, na unapotoka mizunguko yako huko fanya routine ili ngozi yako iweze kuzoea na iweze kuwa vizuri. Na vitu hivi vipenzi vinasaidia sana kwa mtu yote ambaye ana matatizo ya ngozi na ambaye pia hana matatizo. Yaani wewe kama ngozi yako huwa inasumbua chunusi, madoa, vinasaidia. Kama huwa haisumbui pia vinasaidia. Na unaweza kuvipata kwetu kama nilivyowaambia wapenzi kwa bei nzuri sana, affordable, kila mtu anaweza ku afford, yani kila mtu anaweza kununua kama ukivihitaji. Na kama unavihitaji wapenzi, unaweza kutupigia simu kupitia namba ambazo unaziona hapa hivyo kwenye screen yako, au unaweza kutumia DM, WhatsApp, Instagram kwa kutumia namba hizo, na pia jina langu la Instagram nitaliweka hapo chini. Kwa hiyo kama unahitaji vitu hivi ni vizuri sana ukanitafuta. And also guys, wakati unatumia vitu hivi hakikisha hauruki. Yani sio kwamba wiki hii umetumia, wiki ijayo umeshaanza vifodozi vyako vile vya kujichubua. Jamani. Hapo unakuwa unaichosha ngozi. Ngozi yenyewe inakuwa haielewi kitu cha kufanya. Ndio maana inakuwa inakusumbua. Kwa hiyo unapoanza routine fulani, utapoanza ratiba yako ya kutumia vitu hivi, hakikisha unakuwa unatumia mara kwa mara. Yani kama ukitumia leo, kesho kutwa, hivyo hivyo unatumia kila siku ili ngozi izoee. Especially kwa watu ambao wana chunusi na ambao wana madoa sugu, unakuwa unatumia mara kwa mara ili ngozi yako ikae vizuri kabisa. So asanteni sana wapenzi kwa kuangalia video hii. Tukutane kwenye video zijazo na zijazo na zijazo insha Allah. Nawapenda sana. Mwah.